sisi kama vijana, sisi kama wanachama wa Ford Kenya, tukaona kwamba sisi kama youth ni vijana wengi wamesahulika, and that's why tukaona tuchukue hiyo initiative tuanzishe kwamba leo to set platform for the talent search ya Bungoma, wa ambao wako na talanta tofauti tofauti, talanta ya karata, talanta ya kuimba, talanta ya kucheza, talanta ya kufanya mambo mengi, waweze kupata nafasi ama platform ya kuweza kufanya hiyo kazi. Sisi kama Ford Kenya tuko katika Kenya Kwanza. Kenya Kwanza, kinara wetu wa Kenya Kwanza ambaye anawania kiti cha urais ni hasla mheshimiwa William Samoei Ruto. Na bwana rais, kama utafuta hii ripoti, sisi Bungoma tutakupa kura. Lakini hata wewe ujaribu utafute nafasi. Sisi vijana kina mama uache kutumia mabroka. Uweze kutupatia sisi nafasi pia, tuweze kukufikia wewe kama rais wetu ili tuone vile wewe utatusaidia sisi tusaidia wananchi. Sisi slogan yetu ni usawa, haki na ukweli. So kama mambo yatakuwa ni ya usawa, kama mambo yatakuwa ni ya haki, kama mambo yatakuwa ni ya ukweli, tunaomba viongozi wote wa kila political party, haijalishi wewe ni wa Ford Kenya, haijalishi wewe ni wa ODM, haijalishi wewe ni wa Jubilee, tufanye siasa ya sera. Tusieke siasa ya chuki, siasa ya kuoneana wivu.